Napenda tujifunze kuhusu ujumbe unaosema kwa nini upati upenyo katika maisha yako. Kwa nini upati upenyo katika maisha yako? Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumzia neno upenyo kwa Kiingereza tunaita breakthrough. Maana yake ni kwamba kuna vizuizi, kuna kuta, kuna vizingiti vilivyoko mbele yako ambavyo vinahitaji kwamba Mungu akuwezeshe kupenya. Hakuna mlango wa kupitia. Kwa hiyo inabidi kwamba kwa vile hakuna mlango wa kupitia, either uvunje au uharibu hicho kilichosimamishwa mbele yako ili uweze kwenda upande mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Tutatumia kitabu cha Yoshua mlango wa 6 katika kuangalia vipengele mbalimbali ambavyo vinatusaidia kujua kwa nini upati upenyo katika maisha yako. Tunaposoma mstari wa kwanza unasema, basi Yeriko ilikuwa imefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hapa tunachojifunza ni kwamba kuna ngome mbele yako ambazo hazijaangushwa. Neno la Mungu linasema wana wa Israeli katika safari yao ya kuelekea kwenye Kanani yao au kuelekea kwenye upenyo, kwenye maisha yao waliopangiwa na Mungu au destiny, wakafika mahali fulani. Wakakuta kwamba kuna watu wamezungusha ukuta. Ukuta huo inasemekana unatosha kabisa kujenga hata kukua kuwa na upana wa nyumba. Na ikawa mji huo wa Yeriko umefungwa kabisa. Lakini umefungwa kabisa kwa sababu ya kina nani? Kwa sababu ya wana wa Israeli ili wasipite. Kwa hiyo kuna vitu mbele yako ambavyo vimefungwa kabisa ili wewe usipate njia ya kupita. Watu wamekuwa wakifanya hivyo. Hawakufanya hivyo kwa ajili yao tu, lakini waliweka ukuta huo mzito kwa ajili ya Israeli kwa sababu wamesikia kwamba watapitia hapo. Kwa hiyo tunachojifunza ni kwamba wakati mwingine kuna watu ambao wameweka ngome mbele yako kwa sababu wanajua unatakiwa upitie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ngome hizo zinapokuwa hazikuangushwa, tayari unafika mahali unakutana na kizingiti ambacho inakuwa umewekewa mpaka. Huwezi kufanya kitu kingine zaidi ya hicho unachokifanya leo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tuna kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba unaangusha ngome iliyoko mbele yako ambayo bado haijaangushwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo jingine tunalipata kwenye mstari wa pili. Mstari wa pili anasema, Bwana akamwambia Yoshua, tazama nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake. Kwa hiyo tunachoona kingine hapa ni kwamba huna neno la kinabii kwa ajili ya maisha yako. Huna neno la kinabii kwa ajili ya maisha yako. Maana yake ni kwamba katika maisha yako unatakiwa uwe na neno unalolisimamia. Usiazime tu maneno ya wengine. Ni kweli neno la Mungu tunaposoma kwenye maandiko tunaona Mungu alisema na Paulo, alisema na Petro, alisema na Yoshua, alisema na watu wengi. Na akawapa maneno fulani. Sasa ni vizuri na wewe katika maneno hayo hayo ambayo yapo kwenye neno la Mungu, na wewe utambue kwamba hivi wewe neno gani ukilisimamia katika maisha yako litakusaidia ufike unakotaka kwenda. Amen. Kwa sababu hao watu walikuwa na safari, wanaenda wanataka wafike mahali fulani. Safari hii sio safari ya kwenda tu kama kwa miguu. Inaweza ikawa safari ya kiuchumi, inaweza ikawa safari ya kimahusiano, inaweza ikawa safari ya namna fulani, kwamba unataka ufike mahali fulani ambako unashindwa kufika. Sasa tunaona hapa wakipewa neno. Baada ya kutambua ngome iko mbele, Mungu anawapa neno. Kwamba anamwambia, Bwana akamwambia kwamba, Yoshua, nimeutia Yeriko katika mikono yako. Lazima wewe uwe na neno kutoka kwa Bwana linalokuthibitishia kwamba Mungu yuko upande wako katika vita ulio nayo. Amen. Amen. Kwa sababu wakati mwingine unaweza ukawa unasema tu, lakini kumbe Mungu hayuko na wewe. Kwa Mungu hapa anamthibitishia mtumishi wake Yoshua kwamba ameshautia Yeriko katika mikono yake na mfalme wake na mashujaa wake. Kwa hiyo kinachokilichobaki tu ni utekelezaji tu. Amen. Amen. Kwa hiyo ni vizuri muombe Mungu kwamba hivi usipende tu kwamba unaomba vitu Mungu afanye, lakini upende pia kumwambia Mungu, hivi Mungu uko pamoja nami katika jambo hili? Ni mpango wako kwamba hili jambo nilifanye? Ili upate neno la kusimamia, ili hata adui akija kinyume na wewe unajua kabisa kwamba Mungu alizungumza na mimi na si kuazima tu neno la mtu mwingine ambaye ameambiwa na Mungu. Amen. Amen. Tukisoma mstari wa 3 kuendelea mpaka wa 16 tutakuwa tukiangalia mistari kadhaa hapa. Utajifunza tena kitu kwamba kingine kinachoweza kusababisha kwamba usipate upenyo kwenye maisha yako, hufuati maelekezo ya Mungu wala hutumii muda wa kutosha katika maombi ya vita. Hufuati maelekezo ambayo Mungu anakupa, lakini vile vile
hutumii muda wa kutosha katika maombi ya vita. Tunapo soma maandiko hapa tunaona mambo ya msingi sana ya kuangalia. Neno la Mungu linasema nanyi mtauzunguka mji huu watu wote wa vita, mkiuzunguka mji mara moja, fanya hivi siku sita. Kwa hiyo unaona maelekezo wanayoyapewa kwamba watatakiwa wauzunguke huo mji, hawatatakiwa kutumia bunduki, hawatatakiwa kutumia silaha za kawaida walizonazo, lakini silaha yao ya maelekezo waliopewa ni kuzunguka kila siku mara moja. Ni mji mkubwa wanaozunguka, wafanye hivyo kwa muda wa siku sita. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tunaona neno la Mungu likiendelea kusema kwamba na makuhani saba watachukua tarumbeta saba za pembe za kondoo waume mbele ya hilo sanduku, na siku ya saba mtauzunguka mji mara saba, nao makuhani watapiga tarumbeta zao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona hapa kwamba Mungu anaonyesha, anawapa maelekezo pia kwamba nini kifanyike. Kwa hiyo tunaona kitu cha msingi hapa kwamba Mungu anaendelea kuelekeza kwamba makuhani saba wachukue tarumbeta saba na pembe za kondoo waume mbele ya hilo sanduku. Kwa hiyo kuna nani, alafu sanduku lifuate, alafu nini, na wakiwa na tarumbeta zao. Kisha itakuwa watakapopiga hizo pembe za kondoo waume, alafu sio kondoo jike, kondoo waume kwa nguvu, nanyi mtakaposikia sauti ya tarumbeta, watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu, na ukuta wa mji utaanguka chini pale pale, na hao watu watapanda, kila mtu akiendelea mbele kukabili. Basi Yoshua mwana wa Nuni akawaita makuhani akawaambia, lichukueni sanduku la agano, tena makuhani saba, na wachukue tarumbeta saba za pembe za kondoo waume mbele ya sanduku la Bwana. Naye akawaambia watu, piteni mbele mkauzunguke mji na hao watu wenye silaha, na watangulie mbele ya sanduku la Bwana. Basi ikawa Yoshua alipokwisha kusema na watu wale makuhani saba wenye kuzichukua tarumbeta saba za pembe za kondoo waume mbele za Bwana, wakatangulia wakazipiga hizo tarumbeta, nalo sanduku la agano la Bwana likawafuata. Wale watu wenye silaha walikwenda mbele ya hao makuhani waliozipiga tarumbeta, na wale waliokuwa nyuma walifuata hilo sanduku, makuhani wakizipiga tarumbeta walipokuwa wakienda. Yoshua akawaamuru watu wakasema, msipige kelele wala sauti zenu zisisikiwe, wala neno lolote lisitoke kinywani mwenu hata siku ile nitakapowaamuru kupiga kelele, ndipo mtakapopiga kelele. Basi wakalipeleka sanduku la Bwana liuzunguke huo mji, likauzunguka mara moja, kisha wakaenda kambini, wakakaa kambini. Hebu tuende mpaka hapo kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Unaona kwamba unaweza ukachukulia kama historia tu kwamba walifanya hivi, lakini hata wewe leo unatakuwa wakati unapofanya maombi yako upate maelekezo, kwa sababu maombi haya hayana maana Mungu atafanya kila kitu upande wake. Ni kweli Mungu amesema ameutia mji huu na mashujaa na mfalme mikononi mwako, lakini bado na wewe kuna upande wako. Na ndio maana hapa Mungu akawaambia kwamba sasa mjipange hivi, wafuate hawa, muende hivi na mzunguke kila siku, msije mkazunguka mara mbili, mzunguke mara moja, na mfanye hivyo kwa siku sita, lakini siku ya saba mzunguke mara saba kwa siku moja, muongeze spidi. Bwana Yesu asifiwe. Haya maelekezo yanatuonyesha kitu cha muhimu sana kwamba katika maisha yetu ni lazima tutumie pia muda wa kutosha kwenye vita. Maombi haya ni sawa na maombi ya vita, kwamba baada ya siku saba ndipo ukuta utaanguka. Hebu jiulize, kama watu hao wangeamua wafanye maombi haya au wazunguke mizunguko mitatu, lazima wangemlaumu Mungu kwamba Mungu sio mwaminifu. Angalia, Mungu ametuaibisha. Angalia, ukuta haujaanguka. Kumbe hawakutakiwa wazunguke siku tatu. Walitakiwa siku sita mzunguko mmoja mmoja, alafu siku ya saba mizunguko saba. Kwa hiyo inawezekana hata wewe unaishia njiani. Ndio tatizo ulilonalo. Bwana Yesu asifiwe. Huzunguki mizunguko ya kutosha Mungu aliyokuagiza. Kwa hiyo hata Mungu anasikitika sana, kwa sababu pengine umezunguka siku tano. Mungu alisubiri siku ya sita tu sasa na ya saba ili akamilishe. Anashangaa umeacha. Ukuta unaendelea kusimama vile vile, hauanguki. Bwana Yesu asifiwe. Yoshua akaondoka asubuhi na mapema, nao makuhani wakalichukua sanduku la Bwana, na wale makuhani saba wakazichukua tarumbeta saba za pembe za kondoo waume mbele ya sanduku la Bwana. Wakaendelea wakazipiga tarumbeta, na watu wenye silaha wakawatangulia, na hao waliokuwa nyuma wakalifuata sanduku la Bwana, makuhani wakizipiga tarumbeta walipokuwa wakienda. Siku ya pili wakauzunguka mji mara moja,
wakarejea kambini, ndivyo walivyofanya siku sita. Wamefuata maelekezo Mungu aliyowaambia. Ikawa siku ya saba, wakaondoka asubuhi na mapema wakati wa mapambazuko, wakauzunguka mji hivyo hivyo mara saba. Ila siku hiyo waliuzunguka huo mji mara saba. Hata mara ya saba makuhani walipozipiga tarumbeta, Yoshua akawaambia watu pigeni kelele, kwa maana Bwana amewapeni mji huu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tatizo ulilo nalo wakati mwingine wewe unapiga kelele kabla ya ishara ya kupiga kelele. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ishara wanayotakiwaambiwa kwamba muendelee tu na tarumbeta zitaendelea kupigwa, lakini msubiri siku nitakaposema sasa pigeni kelele. Sasa hapo ndipo mtapiga kelele. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hicho ni kitu cha muhimu sana katika maisha yako, kwamba tunapomuomba Mungu tunahitaji kumuelewa na kumsikia maelekezo yake. Kwa sababu kila mtu lazima anapewa maelekezo tofauti na mwenzake. Kwa sababu vita ni tofauti na ngome ni tofauti. Kwa hiyo uwezi ukatumia maelekezo ya mwenzako kuangusha ukuta wako wakati vita yako ni tofauti na ya kwake. Kwa hiyo fuata maelekezo, alafu maombi ya vita, tumia muda wa kutosha unaostahili kuonyesha kwamba kweli umepambana na umeshinda. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapata jambo jingine katika mstari wa 17 hadi 19. 17 hadi 19 anasema, na mji huu utakuwa wakfu kwa Bwana, mji wenyewe na vitu vyote vilivyomo, isipokuwa Rahabu yule kahaba, ataishi yeye na watu wote walio pamoja naye nyumbani, kwa sababu aliwaficha hao wapelelezi tuliowatuma. Na nyinyi msikose kujiepusha na kitu kilichowekwa wakfu, msije mkakitoa kitu kilichowekwa wakfu baada ya kukiweka wakfu, nanyi hivyo mtayafanya matuo ya Israeli kuwa yamelaaniwa na kuyafadhaisha. Lakini fedha yote na dhahabu na vyombo vya shaba na chuma ni vitakatifu kwa Bwana, vitaletwa katika hazina ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Jambo jingine lao sababisha usipate upenyo katika maisha, hutoi malimbuko ya baraka mpya. Hutoi malimbuko ya baraka mpya. Katika kila jambo jipya ambalo Mungu analifanya, kila hatua mpya katika maisha ambayo Mungu anafanya, unatakiwa umpe Mungu malimbuko. Kwa nini nasema malimbuko na unaona hapa kama vile hayakutajwa? Wana wa Israeli wakati wanaanza kuingia kuiteka ile miji, mji wa kwanza baada ya kuvuka mto Jordan, ambao ulikuwa kama kilomita kama 7 hivi kutoka mto Jordan, ilikuwa ni Yeriko. Kwa hiyo Yeriko ilikuwa ni mji wa kwanza ambao ilitakuwa mali zake zote au baraka ambazo zinapatikana pale ziwekwe wakfu kwa Bwana. Ziwe ni malimbuko kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kinyume chake, tukiendelea mbele utaona kabisa kwamba kuna mtu yeye akafanya tofauti na maelekezo, kwamba kila ambacho kitapatikana hapa vimetajwa kabisa katika mstari huu wa 19, kwamba fedha yote na dhahabu na vyombo vya shaba na chuma ni vitakatifu kwa Bwana, vitaletwa katika hazina ya Bwana. Mtu mmoja yeye akaamua, akaona nguo nzuri, akaona vitu vizuri, akaficha. Na waliambiwa wazi kwamba kama hamtatoa hivyo, hamtatoa malimbuko hayo, mtasababisha laana na kufadhaishwa. Na kweli ukifuatilia sana utaona kwamba kwenye mji uliofuata unaoitwa mji wa Ai, ulikuwa ni mji mdogo sana ambao hawakutegemewa washindwe. Tena wakasema tutume tu idadi ndogo ya watu, kwa sababu kama tumeangusha Yeriko, haka kamji ka Ai mkadogo sana. Kinyume chake wakafadhaishwa. Ikabidi Yoshua mlilie Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamwambia, unalia nini wakati mmeshafanya makosa? Makosa yale yamefanywa na mmoja wao. Mmoja wao amesababisha laana ingie na wapigwe na mji mdogo sana. Kwa hiyo unapokuwa humtii Mungu, unaweza ukajikuta majaribu madogo sana yakikushinda. Vita ndogo sana zikikushinda wakati uliwahi kushinda vita kubwa, ni kwa sababu umeleta laana kwa kukaa na vitakatifu vya Bwana katika nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie Ezekieli 44 mstari wa 30 ili uone kwamba malimbuko hasa yana kazi gani au yana maana gani. Ezekieli 44 mstari wa 30 anasema, na kitu cha kwanza cha malimbuko yote ya vitu vyote, na kila toleo la kila kitu cha matoleo yenu litakuwa la makuhani. Tena mtampa kuhani sehemu ya kwanza ya unga mbichi ili kukalisha baraka juu ya nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hasa hasa kazi ya malimbuko ni kukalisha baraka. Unaweza ukapata baraka kwenye maisha yako lakini zisikae. Kwa hiyo kazi ya malimbuko
ni kukalisha baraka. Na malimbuko yanatakuwa yatumike moja kwa moja kwa makuhani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimependa hapo uelewe kwa sababu unaweza usielewe kwamba kumbe unaweza upate baraka lakini zisikae, zisikalishwe. Ukute unapata baraka zinapeperuka peperuka. Tunapata pesa, ukipata pesa panatokea magonjwa na matatizo yanayolingana na pesa hizo zinayeyuka kwa sababu hazijakalishwa. Kwa hiyo kuna kuketishwa na Bwana. Amen. Kuna kukaa mwenyewe na kuketishwa na Bwana. Kwa lazima ufike mahali utambue kwamba kumbe nahitaji baraka nazo zipata zifanye cha maana kwenye maisha yangu. Ni lazima niwe mwangalifu katika kutoa malimbuko ili Bwana azikalishe katika nyumba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Turudi kwenye kitabu chetu tulichokuwa tunaendelea nacho cha Yoshua mlango ule wa sita. Tusome tena mstari wa 20. Anasema hivi katika mstari wa 20: basi watu wakapiga kelele na makuhani wakazipiga tarumbeta, hata ikawa hapo watu waliposikia sauti ya tarumbeta, hao watu wakapiga kelele kwa sauti kuu sana, na ule ukuta wa mji ukaanguka nchi kabisa, hata watu wakapanda juu wakaingia katika mji, kila mtu akiendelea kukabili mbele, wakautwaa huo mji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunachojifunza hapa ni nini? Hapa tunajifunza kwamba hutambui ishara za majibu yako. Wakati mwingine unaweza uwe na tatizo hili kwamba hutambui ishara au dalili za majibu yako. Mahali ambako ulitakiwa umshukuru Mungu wewe unaendelea na maombi. Mahali ulipotakiwa usherehekee, ushangilie, useme asante Yesu kwa majibu ulionipa, wewe unaendelea kuomba kana kwamba Mungu bado hajajibu. Matokeo yake unasababisha Shetani aone kwamba kumbe huyu hagundui, hajui kwamba Mungu wake ameshamjibu. Kumbe haoni. Kwa hiyo anaweza akarudisha lile tatizo ambalo lilishaondolewa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno la Mungu linatueleza kwamba wenzetu walijua, walipewa ishara kwamba mkishagundua hii ishara, hapa hakuna tena kuzunguka, hapa hakuna tena kupambana, bali hapa sasa mshangilie. Na mkishashangilia, kila mtu sasa aingie moja kwa moja katika kuchukua vitu na kuviweka pale Mungu alipokusudia vipelekwe. Amen. Neno la Mungu linasema kwamba ule ukuta ulipoanguka hawakubaki tu. Unajua wakati mwingine Mungu anaweza atende muujiza na ameshasikia maombi yako, ukuta umeshaanguka. Ukuta umeshaanguka lakini umesimama tu. Unashangaa tu kwamba ukuta umeanguka lakini huingii kwenye mji ili kuchukua vitu vyako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine hili napenda kutoa sana mfano wa kuku ambaye alizoea kufungwa kamba kwa muda mrefu. Kwamba kwa vile amezoea kufungwa kamba kwa muda mrefu, mtu akishaikata ile kamba, bado yule kuku anaendelea kubaki pale, hajui kwamba alitakiwa sasa aondoke zake. Sasa kuna watu wanazoea matatizo yao kiasi kwamba yameshaisha, lakini bado wanaendelea kuona kama yapo. Kwa hiyo ni vizuri utambue hilo, kwa sababu hapa ilibidi kwamba baada ya ukuta ule kuanguka, waliambiwa kwamba kila mtu ukuta ukishaanguka baada ya kupiga kelele za ushindi, kila mtu sasa apande. Kwa kila mtu akapanda juu ya ule ukuta sasa ambao umeshaporomoka, wakaingia katika mji, kila mtu akiendelea kukabili mbele, wakautoa huo mji. Amen. Kwa sababu kama ukuta umeanguka na mmeambiwa ninyi Mungu ameshawatia mikononi mwenu mashujaa wote na wafalme, lazima muende sasa mpaka kule ikulu, muende kule mpaka kwenye vyumba mbalimbali vya hazina, muende kwenye sehemu mbalimbali, maana Mungu amesema hawa watu kwa vile hawakutii, nataka mpaka na hazina na mali zote na kila kitu mnipe ziweze kufanya kazi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vizuri muombe Mungu pia kwamba isije ikawa kuna jambo Mungu ameshalijibu lakini wewe huna taarifa na unaendelea kuwa na mashaka, kumbe Mungu ameshajibu. Kwa hiyo utambue jambo ambalo linahitaji kuomba zaidi na jambo ambalo linahitaji kushukuru, ili kwamba usije ukaonekana kwa Shetani kwamba una mashaka na kile ambacho Bwana amekifanya. Lakini ili uhakikishe ni moyoni kabisa unapata dalili za namna hiyo. Amen. Amen. Tukiendelea mstari wa 21 hadi 25 anasema, basi wakaangamiza kabisa vitu vyote vilivyokuwa ndani ya mji, waume na wanawake, watoto na wazee, na ng'ombe na kondoo na punda, kwa makali ya upanga. Na Yoshua akawaambia wale wanaume wawili walioipeleleza nchi, ingieni katika nyumba ya yule kahaba, mkamtoe huyo mwanamke mwenyewe na vitu vyote alivyo navyo kama mlivyomwapia. Basi wale vijana wapelelezi wakaingia, wakamtoa Rahabu na baba yake na mama yake na ndugu zake na vitu vyote walivyokuwa navyo, wakawatoa na jamaa zake wote pia, wakawaweka nje ya matuo ya Israeli. Kisha wakauteketeza mji kwa moto na vitu vyote vilivyokuwa ndani yake,
bali fedha na dhahabu na vyombo vya shaba na chuma wakavitia katika hazina ya nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunachojifunza kingine kinachoweza kusababisha usipate upenyo ni pale unapovunja maagano yako na Mungu. Kuna maagano fulani ambayo umepatana na Mungu, kuna maagano fulani uliopatana na watu lakini unayavunja maagano. Neno la Mungu linasema kwamba walitakiwa kuna baadhi ya vitu walitakiwa waviangamize na baadhi ya vitu wavitunze kwa ajili ya Mungu. Na ndio maana ingekuwa mwingine angeweza hata akajaribiwa, maana kulikuwa kuna ng'ombe pengine walionona na kondoo wazuri, lakini wale wote walitakuwa wakatekate kwa makali ya upanga. Ila zile mali ambazo Mungu ameagiza ndizo tu wazichukue na kuziweka palipostahili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa neno la Mungu linatufundisha kitu cha msingi hapa. Walipatana na mwanamke yule aliyewasaidia kwenye upelelezi kwamba watamtoa. Kwa hiyo akamwambia, kwa vile mlimwapia, wale mnayemjua sisi hatumjui, ingieni kwenye nyumba yake. Walishampa ishara kwamba kwa vile umetusaidia, weka kitambaa cha namna hii, alafu tukiona sisi tutajua unakaa hapa. Kwa walivyofika wakaambiwa nendeni kwa yule mtu, wakafika kwa Rahabu, wakamtoa na familia yake, wakamweka upande wa Israeli, ndipo wakaangamiza mji mzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama kuna mambo fulani wakati mwingine una maagano na Mungu, una maagano na watu fulani, na sasa unayavunja, inakusababishia upate pia matatizo katika maisha yako. Kwa angalia una mambo gani uliopatana na Mungu, ulimwahidi Mungu nini, ulikusudia nini Mungu juu ya maisha yako kwa Mungu, ili Mungu aweze kuwa upande wako. Bwana Yesu asifiwe. Na hiki ndicho walichokizingatia. Tumepatana nini na nani, kitu gani, lakini Mungu pia alituambia nini. Na jambo jingine ambalo sasa ni la mwisho la muhimu pia ni katika mstari wa 26 na 27. Naye Yoshua akawaapisha kiapo wakati ule akasema, na alaaniwe mbele za Bwana mtu yule atakayeinuka na kujenga tena mji huu wa Yeriko, ataweka msingi wake kwa kufiwa na mzaliwa wa kwanza wake, tena atayasimamisha malango yake kwa kufiliwa na mtoto wake mwanamume aliye mdogo. Basi Bwana alikuwa pamoja na Yoshua, sifa zake zikaenea katika nchi ile yote. Amen. Tunataka kwamba sifa zako zienee kila mahali, kwamba Mungu alikutetea. Amen. Tunachojifunza hapa ni kwamba kingine, hujui jinsi ya kushughulikia laana za kibinafsi na za ukoo wenu. Lazima utambue kama kuna neno liliwahi kusemwa, usilipuuze, kinyume na maisha yenu, kinyume na nyumba yenu. Uhakikishe kwamba unalifanyia kazi, wala usilipuuze tu kwamba litaisha lenyewe. Mungu, ni kweli Yesu amekufa msalabani kwa ajili yetu ili tupate ukombozi, lakini ukombozi hautokei wenyewe tu. Ni lazima ukubali na ufanye uwe wa kwako. Amen. Usipoamua uwe wa kwako, utaendelea kubaki hivyo. Sasa nataka nikuambie, nikuonyeshe andiko linalothibitisha hii laana. Alisema mtumishi wa Mungu na akawaapisha. Akasema kwamba mtu yeyote atakayejaribu kujenga tena ukuta huu, afiwe na mtoto wa kwanza wakati anaanza kujenga msingi wake, na wakati anaendelea kupandisha kuta, afiwe na mtoto wake mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ngoja nikupeleke kwa mtu aliyejaribu kufanya kazi ya kujenga ukuta ambao mtumishi wa Mungu amesema ni miaka mingi tu baadaye. Alisema atakayejaribu kupandisha huu ukuta tena, afiwe wakati anaanza msingi, afiwe na mtoto wake wa kwanza. Alafu wakati anaendelea kupandisha kuta, afiwe na mtoto wake mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Tuende kitabu cha Wafalme wa kwanza mlango wa 16. Wafalme wa kwanza mlango wa 16. Wafalme wa kwanza 16 mstari wa 34. Katika siku zake Hieli Mbetheli akajenga Yeriko, akatia misingi yake kwa kufiwa na Abiramu mzaliwa wake wa kwanza, na kuyaweka malango yake kwa kufiwa na mwana wake mdogo Segubu, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa Yoshua mwana wa Nuni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hivi vitu vya laana ni vitu vya hatari sana, ni vitu vya miaka mingi, lakini Mungu anafuatilia, kinafuatiliwa kila kitu kilichosemwa, kwa sababu waliokisema wameapisha na wamekisema kwa mamlaka. Kwa hiyo kuna vitu wakati mwingine vimesemwa, vingine hujui, lakini unaona kuna matatizo yanayojirudia yanayofanana kwako na kwa ndugu zako. Hivi vitu vinawezekana kuna mtu aliwahi kusema kitu fulani. Kwa sababu Yoshua alisema atakapojaribu tu mtu wakati anajenga msingi, wakati anapandisha sasa kujenga na malango na kuta na nini, afiwe na mtoto mdogo. Na ikawa hivyo hivyo kama neno la Yoshua. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa kitu hiki alitakiwa tu atambue kwamba palisemwa nini. Kwa ni muhimu sana katika maisha yako pia roho akikukumbusha kitu chochote kwenye maisha yako au ukimsikia mjomba anaongea au kumsikia babu anaongea kwamba iliwahi kuwa hivi, iliwahi kawa vile, usivipuuzie hata kama wewe ni mtu wa Mungu, kwa sababu vile vitu vinaweza vikawa na madhara kwenye maisha yako ya hapa duniani hata kama baadaye utakwenda mbinguni. Amen. Kwa maana tunaona wapendwa wengi na watu wa Mungu wengi wakistruggle wakiwa na maisha magumu bila sababu, ni kwa sababu wamekiuka vitu vilivyosemwa na hawajatumia mamlaka ya jina la Yesu kujua wanavifutaje vile ambavyo vilisemwa ili visiwapate wao. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawa na neno jingine kwenye mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi 18 mstari wa 27 anasema, kwa kuwa hao watu wa nchi wameyafanya machukizo haya yote, hao waliotangulia mbele zenu, na hiyo nchi imekuwa najisi. Kwa hapo tunajifunza kwamba kuna watu wamefanya machukizo. Wengine waliapishana vitu vya kimapepo, wala sio kama Yoshua alivyosema. Wameapishana kimapepo, wamefanya machukizo. Hao waliowatangulia mbele zenu, hao waliowatangulia kwenye kiwanja unachojenga nyumba yako, hao waliokutangulia kwenye kibanda cha biashara, hao wanaokutangulia kwenye eneo unakofanya kazi, hao waliokutangulia kwenye ofisi unakofanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Hao watu wamefanya machukizo, wameweka matambiko, wameweka maagano ili waendelee kudumu kwenye ofisi zao na kazi zao. Sasa wewe umekuja pale. Neno la Mungu linasema nchi imekuwa najisi kwa sababu ya hao watu. Kwa lazima kubomoa madhabahu hizo na ngome hizo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa vipengele hivi nahitaji leo tuviombee kabla hatujaomba kwa sija kuombea zaidi kibinafsi. Hebu tusimame ili tuweze kuomba kwa ajili ya vipengele hivi hatua kwa hatua, tumuone Mungu akishughulika na sisi. Amen. Amen. Sema, kwa mamlaka ya jina la Yesu, naangusha kuta zilizojengwa na adui ili kuzuia upenyo wangu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tumeliangalia neno lako Bwana, tukaona jinsi ambavyo watu wa Yeriko walijenga ukuta ili wana wa Israeli wasipite. Kusudi la ukuta ule lilikuwa ni maalum kwa ajili ya Israeli, kwa hiyo hamna mtu aliyetoka wala aliyeingia. Kuna watu wamejenga kuta za ajabu juu ya maisha yetu. Kuna watu wamejenga kuta za kutuzuia ili tusipite kufikia kwenye makusudi yako juu ya maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo, tunaangusha kuta hizo. Tunaangusha kuta zilizojengwa mbele yetu ambazo zinazuia tusione mbele, ambazo zimeweka mipaka ya mafanikio, ambazo zimeweka mipaka ya kuendelea kwetu. Katika jina la Yesu Kristo, hatuwezi kuishia Yeriko. Lazima tupige hatua ya kwenda mbele. Hivyo katika jina lipitalo majina yote la Yesu Kristo, tunaangusha ngome hizi, tukiamini kwamba Mungu uko pamoja nasi na tukiamini kwamba Mungu umetupa mamlaka ili tuweze kupita kule ulikotuandalia. Asante Mungu wetu mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema, e Mungu, nipe neno ambalo ni ufunguo wa maisha yangu, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunahitaji neno kama ulivyompa Yoshua, ukamwambia nimekupa mji huu na mashujaa wake na mfalme wake. Wakati mwingine sisi tunajiendea tu, hatuna neno lolote la kinabii, hatuna neno lolote la kusimamia, hatuna keyword. Baba, tunaomba katusaidie tupate password ya kutuwezesha kupenya katika maeneo mbalimbali katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tusaidie Bwana kutambua ni neno gani la kusimamia, kila mtu kulingana na vita zake, kila mtu kulingana na ngome anazokabiliana nazo. Mpe neno ambalo litamsaidia katika maisha yake ili aweze kupenya katika maisha yake. Maana tunatumia akili zetu, tunatumia maneno ya wengine, tumeazima maneno uliyowaambia wengine, lakini hatuna neno maalum kwa ajili yetu, kwa ajili ya mwaka huu. Tupe Bwana wa majeshi neno la kusimamia, maana Biblia nzima ina maneno mengi na mengine sio ya kwetu hasa, mengine ni kwa ajili ya watu wengine. Tupe neno, tujalie kutambua neno ambalo ni maalum kwa ajili ya upenyo wetu. Asante mwa Mungu mwaminifu, katika jina la Yesu aliye hai. Sema, e Mungu, nifundishe kupiga vita za kiroho ili nisiishie njiani, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai,
Kuna vita ambazo zingine tunaombea kwa siku moja, kumbe tulitakuwa tuombea siku nne. Kuna vita zingine tunaombea kwa siku tano, kumbe tulitakuwa wiki tatu. Baba tunaomba ukatusaidie, tupe maelekezo kama ulivyoelekeza wenzetu, kwamba vita ile haitafanyika kwa siku moja, watahitaji siku saba na kwa maelekezo maalum. Baba katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tusaidie Bwana, tufundishe jinsi ya kupigana vita za kiroho. Maana mara nyingi tunaishia njiani na shetani anashangilia, anafurahi anapoona kwamba hatukukamilisha ile vita, anajipanga kiupya. Baba katika jina la Yesu, tusaidie kutambua kwamba ngome zilizoko mbele ya maisha yetu zinahitaji siku ngapi, zinahitaji muda gani, ili Bwana tuhakikishe tunamaliza vita. Tusiendelee kurukia maombi mengine wakati maombi ya kwanza haikujajibiwa, wakati maombi ya kwanza hatujafanya kitu. Tusaidie Mungu mwaminifu, tusaidie Mungu wa neema, ili tusiishie njiani kwenye vita zetu. Mara nyingi tumepapasa katika vita mbalimbali, na ndio maana tunaona kama hatuna ushindi, kumbe kosa ni la kwetu. Baba tusaidie, Baba tupe neema katika jina la Yesu aliye hai. Sema ee Mungu, nisaidie nisitumie baraka ambazo ni za kwako kwa matumizi yangu binafsi, ili nisilete laana katika nyumba yangu, katika jina la Yesu. Baba katika jina la Yesu Kristo aliye hai, angalia wenzetu walipo uliwaagiza na kuambia juu ya mali ambazo unataka ziletwe kwako. Na Bwana, kuna mtu alipoiba akaficha vitu vile, akaleta aibu, akaleta kufadhaika, akaleta laana kwa taifa la Mungu, mpaka ikabidi yeye na familia yake, yeye na nyumba yake wapigwe mawe. Ndipo Mungu kaizuia hasira yako. Baba katika jina la Yesu, yamkini hata sisi tumekuwa na vitu vitakatifu kwenye nyumba zetu, tumekuwa na mali za Mungu nyumbani kwetu, tunatumia mali zako kwa maisha yetu binafsi, na matokeo yake tumekaribisha laana. Ndio maana tunafadhaika, ndio maana tunakimbizwa na maadui, ndio maana tunasema Mungu yuko wapi, kumbe ni sisi wenyewe tumeruhusu. Baba tusaidie, ili tutambue kutofautisha vitakatifu na vya kutumiwa siku zote. Baba tupe neema yako, Baba tupiganie, ili Mungu wa mbingu na nchi, vile ni ambavyo ni vya kwako, vipelekwe kukaa kwenye hazina yako, vikae patakatifu pako, na visikae katika nyumba zetu, katika jina la Yesu aliye hai. Sema ee Mungu, nisaidie nitambue ishara na dalili za majibu yangu, katika jina la Yesu. Baba katika jina la Yesu Kristo aliye hai, uliwapa wenzetu ishara na dalili ambazo zitawasaidia kutambua kwamba wameshajibiwa. Mungu wa rehema na uzima, kwamba mtakaposikia hivi mtapiga kelele za ushindi na ukuta utaanguka. Baba, mara nyingi sisi tumekuwa hatuko namna hiyo, tunaendelea kuomba hata yale ambayo tumejibiwa hatujui tumejibiwa. Tusaidie kutambua dalili, kama tunavyojua dalili ya mvua ni mawingu, kama tunavyojua dalili mbalimbali za dunia hii. Tusaidie kutambua ishara na nyakati za majibu yako. Tutambue pale ambapo uko mlangoni kujibu, tutambue pale ambapo umetukaribia kuleta majibu. Bwana tusaidie, kwa kuwa wewe ndiwe ngome yetu, na kwa kuwa wewe ndiwe msaada wetu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema ee Mungu, nikumbushe ni wapi nimeanguka, nikavunja maagano yangu na wewe, katika jina la Yesu. Baba katika jina la Yesu aliye hai, kuna maagano ambayo tumeyafanya na wewe. Tumekubali kwa hiari yetu kukufuata wewe, tumekubali kwa hiari yetu kukutumikia wewe, lakini wakati mwingine tunavunja maagano haya, na hivyo tunaingia katika laana na mateso. Angalia Bwana jinsi ambavyo wenzetu walikuwa makini, walikuwa waangalifu kuhakikisha wanafuata maelekezo, kuhakikisha wanafuata maagano. Mungu wetu, wewe ni wa maagano, hutamvumilia mtu ambaye anaitwa mtu wa Mungu, anaitwa kwa jina lako, anaitwa mteule wako, lakini anaendelea kuvunja maagano. Baba tusaidie, ili tutii sauti yako, tutii maelekezo yako ambayo Bwana umetuagiza katika maisha yetu, na kwa hiari yetu wenyewe tumekubali kukufuata wewe. Tusaidie Mungu mwaminifu, ili tusifadhaishwe na maadui, ili maadui wasiwe na nguvu juu yetu, ili maadui wasitudhulumu, ili maadui wasituonee. Baba tusaidie, kwa kuwa wewe ni mwaminifu, katika jina la Yesu aliye hai. Sema, navunja laana za mababu zinazoathiri maisha yangu, katika jina la Yesu. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai,
unalaana mbalimbali ambazo zimetamkwa katika koo zetu, kwamba yeyote atakayefanya jambo fulani asifanikiwe. Yamkini kuna laana zimetamkwa kwamba ukoo huu usioe oane na ukoo ule. Pengine kuna maneno yaliyotamkwa kwamba ukoo huu usijenge mahali fulani. Lakini watu kwa kutokujua kinachoendelea wamekiuka, na pamoja na kukiuka hawajatumia damu ya Yesu vizuri ili kuvunja maagano yote yaliyofanyika ya kishetani. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Bwana tujalie kutambua maagano yaliyofanyika ambayo yanaleta madhara kwenye maisha yetu, ili tushughulike nayo, ili tuitumie damu ya Yesu vizuri. Maana damu ya Yesu inafuta hati za mashtaka. Bwana Yesu, kuna hati za mashtaka bado ambazo zinafuatilia watu wa Mungu. Ndio maana watu wa Mungu wana hali ngumu bila sababu, wakati wamelibeba jina lipitalo majina yote. Bwana tusaidie, Bwana tupiganie, ili laana zote za mababu zisiwe na nguvu juu yetu, kwa kuwa sisi tumeitwa kwa jina lako. Asante Mungu wa rehema kwa kweli mwaminifu, katika jina la Yesu aliye hai. Tutakwenda kuomba, wale ambao mnaweza mkasogea tu tukaomba mbele. Lakini kitu ambacho nataka tukiombe hapa mbele, tunahitaji tumuombe Mungu kwamba naomba Mungu unishangaze. Mungu akushangaze. Yaani Mungu afanye mambo ambayo ni zaidi ya kuomba kwako na ni zaidi ya fikira zako. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi sana tumekuwa tukiomba maombi kwa ajili ya mahitaji tunayoyajua. Kwamba Bwana, mimi nina shida ya pesa, mwanangu nataka aende shule, nina shida ya nyumba, na shida hii. Ni shida tunazozijua. Tunahitaji sasa maombi yako makuu kwa siku hii ya leo. Umuombe Mungu kwamba naomba Mungu unishangaze. Mungu afanye jambo ambalo ni tofauti na kufikiria kwako, ambalo hukutegemea katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sema yeye Mungu. Naomba unishangaze kwa matendo yako makuu, kwa kuwa nimekuamini wewe. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Mungu uliye mwema na mwaminifu, nakusii Mungu wa rehema uwe pamoja nasi tunapoomba mbele zako wakati huu Bwana. Baba, watu wako ambao wako hapo kwa ajili ya maombi, na watu wote ambao wataendelea kusikia ujumbe huu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninaomba Bwana ushangaze, uwashangaze, ufanye matendo ya ajabu zaidi ya fikra zao, zaidi ya mawazo yao, ambao hawajawahi kufikiria kwamba wanahitaji kuyaomba, ambao hawajategemea kwamba wangepewa na Mungu. Nakusi katika jina la Yesu, jina lipitalo majina yote, ninaomba Mungu katushangaze, ukafanye mambo ya kushangaza, ukafanye mambo ya ajabu, miujiza, ishara na maajabu kupita kawaida katika maisha yetu, ili hata yule ambaye alikuwa amejidharau, ambaye kuna kitu alikuwa hategemei kuomba, maana anajiona ni mtu maskini, maana anajiona ni mtu hali ya chini, maana anajua ukoo wake wa kawaida sana, maana anajiona ana elimu, maana anajiona ana kazi, maana anajiona ni mtu mkubwa tu, katika jina la Yesu akatambue ya kwamba Bwana unaweza kutenda zaidi ya mawazo yetu, unaweza kutenda zaidi ya tunavyofikiria, unaweza kutenda zaidi ya mawazo yetu. Shughulika Bwana na watu wako katika jina la Yesu aliye hai. Gusa watu wako Bwana Yesu, uwashangaze watu wako kwa matendo makuu, uwashangaze watu wako kwa matendo makuu, ili wajue wewe ni Mungu, ili wajue wewe ni Mungu, ili wajue wewe ni mfalme mkuu ambao unatujua kuliko tunavyojifahamu sisi wenyewe. Shangaza watu wako Bwana Yesu Kristo, ili watendee zaidi ya uwezo wao na zaidi ya mawazo yao, ili wajue wewe ni Mungu uliye hai. Tenda Bwana Yesu, tenda kwa ajili ya jina lako, maana walitumaini la Israeli, unamusika na Isaya, rinda musika ya Musai, rinda na mushanda na Masai, rinda musika ya Musia, rinda ya musika, tenda muujiza kwa watu wa Bwana, tenda ishara, tenda matendo makuu, ili jina lako litukuzwe ufalme, katika jina la Yesu. Tenda Bwana, tenda Mungu wetu, gusa Bwana, tenda muujiza kwa watu wako Yesu. Moto, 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 moto mwili mzima, moto mwili mzima, moto mwili mzima, moto mwili mzima, kwa jina la Yesu. Yeyote anayemfuatilia huyu mama, yeyote anayemfuatilia huyu mama, moto, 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 yeyote anayemfuatilia huyu mama, kwa jina la Yesu, hana mamlaka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana, watu wako kwa shangaza, shangaza watu wako, shangaza watu wako, shangaza watu wako kwa matendo ya ajabu, shangaza watu wako kwa matendo ya miujiza, shangaza watu wako Yesu, tenda matendo
mambo makuu juu ya maisha yao ili wajue Mungu ili wajue ni Bwana wewe ni Mungu ambaye unatenda zaidi ya fikra zetu unatenda zaidi ya mawazo yetu unatenda zaidi ya tunavyofikiria kwa jina la Yesu Kristo kwa jina la Yesu kwa jina la Yesu katika jina la Yesu Mungu wa neema katika jina la Yesu wa Nazareth katika jina la Yesu ora mbusa hebu mwa mnaomba mnavunja madhabahu zinazomzingira huyu mama vunja wachawi wanaopambana naye katika jina la Yesu wa Nazareth Yesu ni jina lipitalo majina yote ora bosika ya boshindi libisai riko ya momoshanda rabosai roba bosika na rabosika kwa jina la Yesu aliye shuka bwana Yesu kwa moto shuka kwa moto juu ya mama huyu akapokee sasa katika jina la Yesu kufunguliwa madhabahu zote zinazomfuatilia na zibomoa kwa jina la Yesu madhabahu zote zinazopambana na wewe ni mwisho wako sasa kwa jina la Yesu na zilipua kwa moto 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 wachawi wote wanaopambana na mama huyu wachawi wote wanaopambana na mama huyu moto wa Yesu kwa uteketezi katika jina la Yesu navunja maagano yote navunja madhabahu zote navunja madhabahu zote navunja madhabahu zote zinazomtesa mama huyu kule nyumbani mahali popote nazibomoa kwa jina la Yesu nazibomoa kwa jina la Yesu muachie mama huyu muachie kwa jina la Yesu huna mamlaka kumtesa huna mamlaka kumtesa tena ni mwisho wako moto mwili mzima moto mwili mzima kuanzia utosi wa kichwa kwa jina la Yesu naita moto juu ya mtu anayekutesa kwa jina la Yesu naita moto juu ya wachawi moto juu ya wachawi moto juu ya wachawi moto juu ya madhabahu moto juu ya wachawi wanaomtesa mama huyu kwa jina la Yesu nawateketeza kwa moto kwa jina la Yesu nawateketeza kwa moto wachawi wote wanaomtesa mashake moto kwa jina la Yesu moto akafunguliwa kwa jina la Yesu una mamlaka shetani una mamlaka katika jina la Yesu wewe usikufuatilia kwa jina la Yesu moto wa Yesu Kristo moto juu ya mama huyu moto juu yake kwa jina la Yesu moto wako Yesu katika jina la Yesu tunaharibu kwa jina la Yesu aliye una mamlaka shetani una mamlaka kumtesa una mamlaka ya kumtesa katika jina la Yesu Kristo orabo sindarabosai riko rabosika ya bosai rina babosaya moto kwa Yesu katende kazi juu yake dirika juu ya maisha yake moto mwili mzima kwa jina la Yesu Bwana ukamkutana na mama huyu ukamfungue kwa damu ya Yesu kwa damu ya Yesu kila maagano kila madhabahu hazina mamlaka juu yake kila maagano kila mateso kila vifungo ni mwisho wako leo shetani hivyo kwa Yesu tunapona kwa kupiga kwa Yesu kwa jina la Yesu ora babosinda rabosaya ora bosika na rabosai riko ya baboshanda linda bosika ya bosaya tunakuinua Bwana katika jina la Yesu katika jina la Yesu kwa unaona nini? Kuna kitu kinanifuata. Kama nini? Uliona kama nini? Mtu mrefu. Unamjua hata ni nani? Ananitisha. Ananitisha. Ukamuona akiondoka ukamuonaje? Hata namishike. Ana nikitiki kwa moto wa Yesu. Anatoka anakimbia. Akimbilia huko. Hebu tuombe kwa ajili ya nyumba yake. Kwamba Bwana Yesu amzingire anapokuwa nyumbani kwake ameona mtu mrefu sana ambaye anataka amshike tuendelee kuvunja madhabahu zote nyumbani kwake na mahali popote
zinazomfuatilia. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, huna mamlaka shetani, huna nguvu juu yake, huna mamlaka juu yake. Tunamfunika kwa damu ya Yesu, tunamfunika kwa damu ya Yesu, tunamfunika kwa damu ya Yesu. Huwezi kumtesa, huwezi kumtesa tena shetani, huna mamlaka juu yake kwa jina la Yesu Kristo. Tunalo jina litakalo majina yote, jina lenye nguvu na uweza. Tunabomoa madhabahu zote, wachawi hawana mamlaka kumfuatilia, hawezi kumuona tena kwa jina la Yesu, maana amefunikwa na damu ya Yesu. Bwana, tunakuinua, tunakutukuza, kwa kuwa ni Mungu unayefungua, ni Mungu unayetenda mambo makuu. Tunakuinua na kuheshimu, kwa kuwa mshindi ni wako, mshindi ni wako kwa jina la Yesu, mshindi ni wako kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Vita ni ya Bwana, mshindi ni wako kwa jina la Yesu. Asante Mungu kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu tunakutukuza na kukuinua, kwa kuwa unatupenda na unatujali na unatuwazia mawazo ya amani. Ni kipindi ambacho tunahitaji utende mambo makuu, na tunajua huu ni mwanzo tu, kuna mambo makubwa umekusudia kuyafanya kwa ajili yetu ili kulitukuza jina lako. Ili Mungu yule yule wa Elisha, Mungu wa Elia, Mungu wa Musa, Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka, wa Yakobo aonekane akitenda kazi pia katika kipindi hiki kwa jinsi ya kipekee. Tusiendelee kubaki na historia, bali tuone matendo makuu yakitendeka katika kizazi chetu. Baba, tunakuinua tukiamini mkono wako hodari hautatupungukia wala kutuacha, bali utajifunua ukitenda mambo ya ajabu juu ya watu wako, katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Tumshangilie Mungu wetu kwa makofi.